first birthday, my mom bought me a car. You are harassed. No, you are not traumatized. A car box. I did finish. For real? Xbox. Lucky you. No, that's where she's. But you know, because I was little, they brought me a little baby. Wow. On your birthday? No, I need a baby. All of them? Like, no, he said I'm the baby. Yeah. So you are the little baby in the baby? Yeah. You are fire lit. You know, you got it. Yeah? As in, you got it. Yeah, you got it. You know me, I'm like Nani. Like Ferdinand Waititu. Yeah. Let me tell I'm you. I'm their fathers. You know me, when I was little, my mom used to take me to the park when I disobey her. Take me to the park the whole day. You are not scared? I almost died one time because of seeing a fly pass by my nose. He went to see a cross in his banquet of flowers. He has flowers in his backyard. I touched on it. No, you drink the rose. Wow. You know me, when I was small, my mom used to call Shaq Diang to lick my toes when I was crying. But he was short. That's why he licked your knees. That's why he's licking my toes. You don't know, like. Tell us, yours. You see, last week when I was sick with the Nini, with eye problem and my mom called Shakila to come to our house and say. What did she do? She wobble wobble. She was like, hey baby. Did you laugh? Lol. You know my Nini, my Doshi. Your baby. Yeah, my Doshi went up. Didn't bring it down. No. So they said, Doshi on the roof. Yeah, it was like. Chuma Doshi. No, you know it was like the first aerial. Time. You see aerial on Nini, on rooftop. Aerial is so. Are you No, that is not sour. You sure? Yeah, I'm very. On the top is sunlight. Ah. Not topista? No, you are going to. Your dog. Ah, but no, bro. Bro, mna kama mwanga chini piga teke haga hadi nikasia mkuru nikaenda kuzarekta. Oh, themanini bebe. Mimi jai surprise you about the yako. I mean, surprise you. Wewe oh, themanini. Before ni baiwange poti. Unajua niko na kunyaga kwa gazeti. Sasa kwa siku niliko jole hiyo gazeti. Bro, nilipigwa tu nika mimi nasikia watu wanaongelea surprise. Wewe acha. Hiyo siku mimi ndo niliji surprise. Like rada. Yangu nikaangusha tambo. Nilikuwa na pigwa ni tuko second. Wewe sasa ujue. Wewe sasa ujue. Kwa balkoni ya first kwa second. Ai. Wewe mani kuna siku tunacheza sijui hizi Spider-Man, sijui Spider-Man nini. Si nimetoka huko na ngo za madhangu nimebaya hivi kwa sura eti napita nayo mbele ya wake. Ati Batman. Nilipiga nswa chini. Bro. Hey, bro, nishaenda kwetu kwa jikoni kiba mboga. Mkuru wanga ni bai jaba manzea kanichemshia. Jaba msee, hili kwa wananga kwanza. Nilicha na jaba na ugali. Hili kwa natire mka yote ndani. Nini nilificha remote, nikasa upeli nilificha. Sili bili nizime steamer, kwa steamer mpotea atisi one TV. Wawa, hiyo ni tricky. Mina kambia. Mza angu sali kundua steamer, hiyo switch iko chini. Mimi buda angu ashe niyekia wanted, siku fulana ilikuwa ina nafika mwaka mpya. Ikabe ni reset saa, ndo mwaka mpya ifike mapema. So tuka celebrate wa kwanza, so wako niyekia wanted tena. Walai. Ili bili niset saa. Sungeka nyuma ni chelewe. Walai. Lakisi bali nipigo, tulipo nipigo either way. Unajoni kuna CD fulani nisha ipewa. Nikambo hii CD ni yangu maza za Yesu. Nikananaya kumbe liko Spartacus. I am a CD. Afu nikaanza kukuliza. Sasa nikaanza ni mabaluni. Soja nikaona mafuta huko hivi kwa mdomo hivi. Msa nikapuliza hivi afu napiga. Sasa napiga. Sasa umepaka lipstick hiyo kwa ole ni mdomo sika huko hata. Yaani kama lip ndio kukuliza furaha. Na kama nani alichapa? Asiye mkoro wangu. Alikuwa na wivu janaga lip balm. Walai walai jua. Mama mkono uko na nguri sana. Walai. Mimi nakwambia mara fulani hivi nishaikula kwa nini? Shaikula kwa ba. Tafani hivi man nishayoga na sabuni ya vyombo. Mwanzo unasikia mkorongo anambia nini? Atujimoga na sabuni ya vyombo, alinipeleka kwa siwa ni mix ya siwa siku nzima. Bro alinifunga hapo. Mimi wale utamko atembea kwa hivi bila suruali. Siko natembea. Hey, serious wewe. Tembea. Wewe uko sawa. Mimi na kumkoga mtu hivi kitambo hivi. Nishayoga na mchanga. Kuta kukoga na mchanga. Yes.
Energy Radio.